kusoma somo letu la kwanza. Unakuta hapa walimu wawili wanakutana. Yesu akamwambia Nikodemu, acha nikwambie. Nikodemu, kama mtu akuzaliwa mara ya pili, ule mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Vraiment, j'ai béni le Seigneur. Na hiyo namshukuru Mungu sana. Et je voulais donner un conseil. Nataka kuwapa ushauri. Que nous Africains d'abord. Sisi kama wa Afrika kwanza. Congolais en particulier. Et wa Kongomani hasa hasa. Si nous continuons à nous soutenir de la sorte. Tukiendelea kushikana mkono kama hivi wakati wote tuna matatizo. Que ça soit la joie ou la tristesse. Kwa furaha au kwa huzuni. Nous allons faire des grandes choses. Ibo atutafanya vitu vikubwa. Hallelujah! Come on, come on, come on! Come on, come on!